nyota 11 mwezi jua vinamsujudia. Usiku amenyanyuka anamkamata baba anamwambia ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidi. Baba haraka haraka, nimeota ndoto ajabu, mwezi jua nyota 11 zinamsujudia, nini maana yake? Akamwambia ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Mwanangu, usisimlie ndoto hii kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbi. Inna shaitana lil insani aduu mubin, hakika shetani ni adui wa mwanadamu wa wazi wazi. Usisimlie ndoto hii, ndugu zako watakufanyia uhasidi. Kumbe hata ndugu wanaweza kukuhusudu, hata ndugu zako umezaliwa nao, baba mmoja mama mmoja, wanaweza kukufanyia vitimbi. Ushahidi wa hayo ni maneno haya ndani ya Qur'an. Basi ndugu zako watakufanyia vitimbi, usihadithie. Wakadhalika yajitabika rabbuk wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaqub kama atammaha ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Mungu anakuchagua, ishara hii kwamba Mungu anakupenda, na utakuwa mtume wewe Yusuf, na utakuwa na mambo makubwa makubwa wewe Yusuf. Usihitaji ndoto hii, watakuhusudu, kuonyesha kwamba mtu akiwa na neema mara nyingine aifiche neema yake. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istainu ala qada'i hawaijikum bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Baadhi ya neema zenu zificheni, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Lakini hasidi hasudi ila kulaanika. Sasa Yusuf alayhi salam alipokuwa anapendwa sana na babake, ndugu zake wakaanza vitimbi. Ngwambia inna abana la fi dalalin mubin, baba yetu anafanya makosa makubwa, kwa nini anampenda yule kuliko sisi? Akatoka jaria, mfanyikazi wa nyumbani. Tahadhari sana mara nyingine na wafanyikazi wa nyumbani, kwa sababu siri zote za nyumbani zinatoka, hujui zimetoka vipi. Kumbe kwa watu wa nyumbani au watu wa karibu, mara nyingine hata sio wafanyikazi wa nyumbani, mke au mume anahadithia mambo ya ndani yanayotendeka nyumbani kwake, sikuambia wafanyikazi wa nyumbani. Za inna adna nasi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdi ila almar'ati aw almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar. Katika watu watakaokuwa chini ya moto siku ya kiyama ni mwanamme aliyeingiliana na mkewe, au mke aliyeingiliana na mwanamme kisha akatoka akahadithia siri zao wale ndani, bwana tulifanya hivi tukafanya hivi tukafanya hivi. Adna nasi manzilatan yawma alqiyama. Basi kwa nini unampenda sana Yusuf kuliko sisi? Twendeni tukamuulize. Akasema msimuulize, tuchukue hila, tumchukue mwanawe tukamuue, basi amalizike. Solution ni kumuua tu, idam. Ikiwa mtu anatusumbua sumbua hatupati nafasi, muueni tumalizeni. Wameenda kweli? Ya abana, ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Baba, mbona hutuamini juu ya Yusuf na ndugu yake, na sisi ni watu wenye nasaha na ikhlasi kwake, tunampenda ndugu yetu. Arsiluhu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Tunataka kesho tukenda kulisha mbuzi wetu tuwe pamoja na ndugu yetu mdogo, na sisi tujisikie kwamba tuna ndugu wadogo na tutamhifadhi. Baba akamwambia inni la yahzununi, jambo hilo la kumchukua mkenda nayo linanihuzunisha. Wa akhafu an yaakulahu dhi'b, na naogopa asije akaliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, wakati nyewe mmeghafilika naye. Angalia makosa aliyofanya yapo. Anasema usichukue maneno ukamtia kinywani mwanao ukamfundisha. La tulqinu auladakum alkadhiba fayakdhibun. Fa inna Yaquba qala akhafu an yaakulahu dhi'b faqalu akalahu dhi'b. Unamchukua unampa maneno unamwekea mdomoni mwanao, mimi naogopa usije sasa hivi makamo lofika watakutia mimba hao,
atakuja kesho kumwambia mama nishatiwa mimba, lile liko naogopa kweli limekuwa mama, unaona mbali wewe, umempa talqin, umempa nini talqin, umemfundisha. Mimi naogopa unachelewa, lakini ukija utaniambia unatoka tuition wewe. Atakuja kumwambia natoka tuition, kesho ataleta tuition kubwa zaidi ya hii, kwa sababu utangua wewe na yeye mko katika tuition ya kulea. Basi kwa ajili hiyo Yakubu akamwambia naogopa, akamwambia usiogope, wallahi akilio na mbwa mwitu, na sisi ni watu wenye maguvu, tutakuwa hatufai kitu. Wakamchukua wakaenda wakamtia katika kisima kirefu. Huko katika kisima Saidina Yusuf akaokolewa, akapata sehemu, akakaa pembeni. Wakaja watu wenye kuteka maji, wakamvuta, wakamtoa, wakaenda wakamuuza. Angalia masaibu anayopata. Kwanza akachukuliwa, anapigwa na ndugu zake, anavuliwa viatu, anakanyaga jua kali, wanamwambia tuonyeshe sasa mwezi na jua na nyota 11 ziko wapi, tuonyeshe sasa. Anatembea, akitembea kwa huyu, akikimbia kumkimbilia huyu, wanamchukua anamrudisha huku, huyu anamchukua kama vile mpira, mpaka amefika kwenye kisima, wakamdondosha ndani bila huruma kama vile ndoo. Wamekuja watu wamemchukua, wamemteka kama maji. Walipomuona sema falamma, anasema fa arsalu waridahum fa adla dalwahu qala ya bushra hadha gulam. Pomona mtoto mzuri, Saidina Yusuf alikuwa ni mzuri, kipande cha uzuri. Akasema huyu tukienda tukimpiga bei, huyu bei yake itakuwa kubwa sana. Tizama masaibu anayoyapata. Kwanza kahusudiwa, kapigwa, akatupwa kisimani. Pili ametoka kisimani, ndio naona sasa anaenda kuokoka, kumbe anakwenda kupigwa bei marikiti. Wa asarruhu bidaa. Walipofika Misri, washarauhu bithamani mbaksin dadahima maaduda. Sasa tizama, waliambizana bwana, huyu mtu kwa uzuri aliyokuwa nao, lazima watu wake watakuwa wanamtafuta. Kwa hiyo akikaa mikononi mwenu huyu, siri itatoboka na mtakuja kupatikana, mtatiwa ndani. Kwa hiyo tumuuze haraka haraka. Akauzwa kwa bei poa, hakuuzwa tena kwa bei ya ghali, la, bithamanin dadahima maaduda, 25 dinar peke yake. Tena mtu mzuri kama huyu na sura nzuri kama huyu, bei poa, ni kama suruali au nguo nzuri pale madukani ukauziwe kwa bei ya kuchukua. Kwa nini? Haraka haraka watu wasije wakashtuka, kwa sababu ya kuiba, na ndio vitu vya kuiba mara nyingi vinakuwa hivyo. Wakikuletea gari, bwana hii gari tunakuuzia milioni moja tunanusu. Gari ya milioni 10 unakuuzia hiyo, jua imepatikana mahala pabaya. Spare parts za wizi na vitu vya wizi vyote vinakuwa bei poa. Ndio maana Yusuf kauzwa bei poa, kwa sababu ni mtu ambaye watu si wao hawamiliki. Allah sema washarauhu bi thamanin baksin darahima maaduda wa kanu fi min az-zahidin, akanunuliwa. Sasa angalia idhilali, idhilali ya kuuzwa, tena akenda akafanywa mtumishi katika nyumba ya mfalme, akawa anatumika tu, akapata na masaibu mengine. Ikitoka hili linakuja hili, akatongozwa na mwanamke. Tena mwanamke huyu alipomtongoza akawa sasa hampati, akamsingizia kwamba kambaka. Baada ya kumsingizia kama kambaka, kitendo hakukifanya, akasema apelekwe jela, akafungwa, akatiwa ndani. Baada ya kutiwa ndani, Saidina Yusuf anaona masaib tilon. Na hizi aya kaletewa mtume kuonyeshwa na taslia, we shida zinazokupata, tizama ndugu zako mitume walipopata tabu. Lakini innama al-usri yusra, ukiona kamba imekatika ndio ujue kwamba freedom iko karibu. Ikikaza sana kamba ndio ujue itakatika baada ya muda mchache, na ikikatika basi uko huru. Tungemwambia Yusuf kwanza masaibu haya, sasa baada ya kupelekwa jela tu, Mwenyezi Mungu alijalia akatoka jela. Kutoka jela akenda akawa yeye ndo waziri wa mali. Kutoka waziri wa mali, ij'alni ala khazain al-ardh inni hafidhun alim, akaja akawa yeye ndo mfalme wa Misri, na akawa yeye ndo mtume wakati ule. Kwa hiyo alikuwa mtume Nabii Yusuf na alikuwa mfalme, lakini tizama mishwar,
tizama njia alizozipitia mpaka akafika katika utume, akafika katika ufalme, akafika katika umilu.